na mimba yako. Fai, wewe ni mjamzito. Wewe ni mama kijacho. Fai, asante. Fai, nitakupenda, nitakuheshimu, nitakujali mama. Asante. Asante Fai. Ila, nitakukumba Fai. Naomba uende nyumbani. Alafu kesho mapema tu urudi hapa. Tuje tuongee vizuri mama. Sawa. Atuna sisi kwenda sema yote. Yani hapa ndo nimefika. Unaelewa fika kule mimi nimeajiriwa. Sio kwamba nakaa kwetu. Je, mabosi zangu wakijua? Sio watanifukuza. Na wewe ndo msababishaji wa hili tatizo. Kwa hiyo, Vai unahitaji kuishi na mimi? Vai, mimi ndo kwanza nina miezi mitatu kazini. Unahitaji tena kuja kuishi humu ndani? Vai, haiwezekani. Vai, nenda kesho rudi mapema tuyajadili haya. Sawa. Wapi? Nenda wapi tena? Naenda nyumba ya nani saa hizi? Saa nani saa hizi? Nani ambaye anaweza kunifungulia geti? Na wakiniuliza nimetoka wapi na wajibu nini? Na nendaje na Aria tena si? Sawa, lakini mimi siwezi kuishi na mtu humu ndani Violet. Hata wazazi wangu wasikie mimi ninaishi na mwanamke humu ndani, watanielewaje? Hivi watajisikiaje? Sijakuoa mimi wewe. Kwa hiyo ninachohitaji uende. Kesho njoo tuje tujadili hili. Nakuomba Violet, usiniharibie furaha yangu. Misini simu yote. Ah. Kwa hiyo kungangania kote kuishi hapa ni kwa sababu ya hiyo mimba yako, si ndivyo? Sasa iko hivi. Toa hiyo mimba. Eh? Naomba utoe hiyo mimba. Asa, uko serious? Toa hiyo mimba. Eni uko serious nitoe mimba? Mimi si ndo baba. Wewe kwa kiumbe ulichokibeba. Sasa nina haki ya kuongea chochote ninachojisikia. Ninaomba utoe hiyo mimba. Okay basi. Basi naomba kipindi ambacho tunatafuta daktari wa kutoa ujauzito niendelee kuishi hapa. Hivi ufahamu kwamba mimi ni nani? Mimi ni doctor. I'm professional doctor. Kwa hiyo, kuhusiana na swala la kutoa hiyo mimba, nitaitoa mwenyewe. Na tena kazi hiyo itafanyika usiku wa leo leo. Sawa. Wewe ni doctor? Ulikuwa ujue? Sasa, tutoe hiyo mimba. Atanasi misuzi kutoa hiyo mimba. Naomba utoe hiyo mimba. Atanasi siwezi kushiriki zambi. Siwezi kutoa mimba. Utatoa! Sitoi. Sitoi. Mimi si ndo baba wewe kwa kiumbe ulichokibeba? Na mimi ndiye mama wa hiki kiumbe. Sitoi. Fire toy hiyo mimba. Sitoi. Ah. Okay. Sawa. Utakutoa. Safi. Sasa iko hivi Violet. Kama utaki kutoa hiyo mimba, kuanzia leo usinihusishe na swala lolote kwa kiumbe. That's what you're doing, of course. Toka! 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 Oh!
Nisubireni nje mara moja. Sawa. Vai. Nakumbuka nilikwambia uitoe hii mimba. Ukujali wala ukutaka. Ila siku ya finali nimeletewa mchezo niweze kuamua mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Vai. Yani leo either ufe wewe na mtoto au afe mtoto. Kiufupi, iki kiumbe akiwezi kutoka kikiwa salama. Violet, nitamuua huyu mtoto kwa mikono yangu. Samani doctor, nilikuwa nasema hivi, huyu mgonjwa ana tatizo kubwa, twende tukalishughulikia wenyewe. Ah, swala la matibabu ya huyu mgonjwa niacheni mimi mwenyewe. Lakini daktari, ungepumzika tu, huyu mgonjwa ana issue kubwa, ana operation na tatizo lolote. Hivi unanisikiliza? Nimekuambia swala la huyu mgonjwa matibabu yake niacheni mimi mwenyewe. Daktari, au mnafahamiana? Haikuhusu. Lakini daktari, naomba ulifuate, kuna vifaa kumsaidia kubeba. Fuata. Mgonjwa ameelekea wapi? Daktari, si tumetoka wote hapa?